ikikupata. Oh, are you loving the show? Are you loving the show, Maureen? Yeah. Oh, yeah, yeah. Ni ngoma gani ya Mr. Lely nyo likuwa napenda most? Cash money, nimesosa. We, unaimba kitu ya ukweli ama ni ngoma unapenda? Ni kitu unajaribu kusema? Eh? Ni kitu unajaribu kusema ama ni ngoma ya ukweli juu likuwa naimba? Unataka do? Juju. Eh. Oh my God. Unafanya kazi gani? Receptionist. Eh. Hey, unajua madam reception kwa urembo. Juni ndio mnaingiza watu kwa kampuni. Eh. Hebu tumia salamu watu wawili. Bwanangu anaitwa Kennedy. Wewe Kennedy, I joke for a living. Kennedy nimekonda unihurumie. Sasa sitapita Gilgil tena, napitia barabara gani nienda Kakamega haki ya Mungu. Wewe na wewe Morina uniambie hapa, uniambie umeolewa. What's wrong with you? Aki fear women. Kennedy na nani? Kennedy na nani? Sina sifa ningekuambia. Sasa ni wewe uko unanishona kwa ati uko na bubu. Haujiuliza. Sawa. Mtu lazima aulize. Kiasi eh. Hadi kiasi? Aki nini madem. So Kennedy na nani mwingine? Na kazini yangu anaitwa Coban. Coban? Cobra? C-O-R-B-A-N. Coban. Coban? Eh. Okay, ni sawa. Hiyo jina tuwe nyako nawe. Thank you so much for watching the show. Asad, are you loving the show? Very much. I'm enjoying. I guess nitakuwa nikipiga kila siku. Wewe! Alafu cheki, Maureen, nikikuachilia mazee, make sure unapiga wakati Kena yuko home, sawa? Aki wewe unacheka wewe, bye. Bye. Have a good night, Maureen, and thank you for watching the show. Let's appreciate Maureen, ladies and gentlemen.